Kwa majina naitwa Kimbi Kimbi. Leo tuliku, siku ya leo ilianza vyema sana. Ukweli siku ikikucha unaona kwa mawingu. Tulikuwa tumeenda Nyayo Stadium kuwatch mpira ya Gor Mahia. Na Ruto ameleta corruption mpaka kwa mpira ya Gor Mahia. Amelipa players wa Gor Mahia, tunafungwa bure penalty. Wewe na goalkeeper penalty. Yawa penalty yawa. Goalkeeper anaanguka nyandi watu mpira inaingia milango. Na jamaa wetu anapiga mpira nje. Sasa ya pili. Mimi naambia wa Kenya. Ya kwanza naambia Raila Molo Dinga. Hiyo mchezo mmeanza hapo na sisi hatutaki. Wewe ndio unatuweka ulitu advise tukaenda kwa barabara. Sasa hii unashikana mkono na Ruto. Kwani umekosa watu wa kusalamia? Jana nilikuona Moranga ukipeleka mkono kwa salamia Ruto unasalamia kacheta. Umekosa watu wa kusalamia? Hiyo ni tabia gani umeanza na maisha yetu? You are trading with our lives, bwana. You are playing with us. We will not allow that thing to happen. If they stole your vote, come clean. Let them open the server. We don't want him to lower the cost of living because we've been living in that high cost. Even if you want to raise it again.